Ramake Online. Nataka tupige naye story of course atujuze ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwanza mwambo umepiga pamba sana. Mambo vipi? Nashukuru mzee. Salama na mbele. Niko poa. Watu wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea siku ya leo. Madini Classic Effect ni rebirth ya Madini. Kwa sababu nimechukua kama 1 year sija kwa kwenye game. Lakini bado watu wananipenda, watu wananikubali. So hii event ni ku appreciate mafans wangu na media na kila mtu ambaye ananisupport. So niliona Madini Classic akirudi tena afanye kitu kubwa yenye kila mtu na kusupport pia wasanii wengine. That's why unaona Madini Classic Effect si ya Madini peke yake. Ni ya kila mtu, ni ya industry mzima. Kuna wasanii nimewa invite hapa, kuna waheshimiwa kama watu kama nyinyi mko hapa kutusupport. So Madini Classic Effect kwa taswira zangu na fikra zangu nilikuwa naona kama festival flani hivi ya Madini kwa industry. So yeah. Na watu leo watarajie nini? Maana huko kwenye background nasikia kuna wasanii washafika, kina Nasha Travis na wasanii wengine. Pengine tutarajie performances za wasanii kama gani? Na wewe mwenyewe utakuwa na perform siku ya leo? Kuna wasanii wengi, kuna Vivian anakuja, kuna Wiko anakuja, kuna wasanii wengi sana, siwezi taja kila mtu. Lakini kuna wasanii wengi sana wanakuja. Alafu nina surprise kwa sababu na surprise na ngoma kama 3-4. Tuseme kama EP ambayo nataka kuachia. Na ni ngoma kali sana. So that's why sikuwa nataka kutease. Nilikuwa nataka mpaka tufike hapa, mpaka kila mtu aone Madini amefika alafu anaona surprise ya. Madini umekuwa kwenye game for a while now na haujakujaachia ngoma pia kwa while. Lakini bado mashabiki wanakushow love, bado ngoma zinachezwa kwenye klabu, bado kwenye digital, bado streams ziko vizuri. Hiyo inakufanya wewe uhisi vipi? I think mimi niko na grace na pia mimi naheshimu kila mtu kwa industry. Na hiyo respect ni kitu cha maana sana. Ukiangalia lineup yangu ilikuwa crazy. Upate watu wanakukubali hivyo, umekaa sana, hujakuwa kwenye game alafu unaweka kitu kama hicho, watu wanatokea. Mimi tayari sijaingia kule ndani lakini naambia ukumbi umejaa. So ni love sana kwa watu. That's why mimi siku zote nasema naheshimu watu. Hata mtoto mdogo akinipigia simu mimi na respect. I think hiyo ndio kitu inanifanya na keep going. Yani hata nikikaa 1 year alafu nitoe ngoma, ni ngoma inaenda. So I think ni grace to your God. Umetaja kuhusiana na kuwepo kimya kwa takriban mwaka mmoja, alafu ndio kama unarudi kama movement fulani. Natamani kujua nini ambacho kimemfanya Madini akawa kimya kwa kipindi chote. Kitu cha kwanza ni royalties. Unajua nimekuwa nikifanya muziki for a while lakini unapata mapato, kuingiza mapato kwenye media platforms inakuwa noma. So nilikaa chini kwanza na timu yangu nikaona ni vizuri sana tuangalie hizi vitu, nikiachia ngoma siachi tu watu waone, lakini pia inaniingizia kipato. So ime take time. Unajua hizi contract zingine ukiapproach kampuni unakwambia 3 months, kampuni nyingine hivyo 3 months, so inachukua time. Lakini kwa sasa bro niko ready. Juzi tumeona miongoni mwa watu ambao wamekusupport imekuwa ni Jalango. Pengine ukaribu wako na Jalango uko vipi na hiyo support, what did it mean to you? Mheshimiwa ni rafiki yangu from day one. Hata ukifuatilia interview za nyuma amekuwa akinisupport sana. Kuna wakati before aanze campaign alikuwa amesema mimi ni moja kati ya wasanii anatamani sana kufanya kazi nao. So ni my brother na anajua talent yangu, anajua effort zangu kwenye game. Si tumekaa kikao siku nyingi sana tunaongea. Ananiambia enda hivi, enda hivi, enda hivi. Na nafikiri pia mimi kusikia kitu ananiambia na kufuatilia huwa ina make happy. That's why anytime I reach out to him ana come through. Na pengine kuna wasanii unahisi kwamba kwa kiwango kikubwa wasanii wamekusupport ama kuna wasanii pengine uli reach out na haikuweza? Siwezi sema kwamba kuna wasanii nime reach out kwa sababu mimi na timu yangu. Lakini kwa timu yangu hawakuniambia tuliita huyu huyu akakataa, lakini kuna wale mimi niliwaita specifically mimi. Though nili understand kwa sababu kuna wengine walikuwa wananiambia appearance ya club wa kidogo noma, lakini ingekuwa kwenye ukumbi tofauti tu wangetokea. Ukicha hata mimi mwenyewe ukininvite nitakwambia ni aje, hebu ona manager pale uandike, unaona. So kwa wale wame accept kuja ni pia marafiki ambao niliwaambia tufanye hichi kitu, na mimi hata ningepata msanii mmoja ametokea na furahi kwa sababu ni support. Nimemwona Pritty Vishy ni miongoni mwa watu ambao wamefika mapema sana. Nimetamani kujua labda kuna uwezekano ungekuepo naye sasa hivi, ina haja hii? Pritty ni rafiki yangu. Pritty ni socialite mkubwa hapa Kenya, ni influencer pia. Ananisupport kwa sababu mimi pia na support kazi zake. So anytime niki reach out nikimwambia ni support anatokea. So tuko hivyo yani. Uhusiano wako na yeye uko vipi? Maana kuna time kama mapenzi nini yalinoganoga, tukaona emoji za makopa kopa. Sasa hivi ndo mliachana ama kunaendaje?
Hapana. Pritty ni rafiki yangu. Yaani ni rafiki yangu. Hakuna mambo mengine, yani she's my friend. Mlichokuwa mnakifanya kilikuboost kimuziki kwa aina yote. Kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu labda kukiachieve kutokana na aina ya maisha ambayo mlikuwa mnaishi na vitu ambavyo mlikuwa mnaviona kwenye social media. Of course. Yeah. Hata yeye pia najua kuna hatua alipiga kwa sababu yeye ndo alikuwa fresh kwenye game. Na mimi nimekaa kwenye game. So mimi najua kuna hatua alipiga na pia mimi kuna unajua Pritty fan base yake ni tofauti sana. Unaweza ukaenda na Pritty huko huko mashinani alafu unapata shosho wako hapo chini anamuita jina anamtaja. So I think hiyo kama msanii unafaa kujulikana kila mahali na kila mtu. So I think ilikuwa step kubwa sana pia. Unapozungumzia kujulikana kila mahali, of course ndio hii EP hapa unaiachia. Natamani kujua baada hii hapa kuna namna ambavyo umepanga labda kidogo ufanye mizunguko Kenya nzima, labda kufanya tour kwa ajili ya kuweza kupata mashabiki zaidi na ama vitu kama hivyo. Of course, Madini Classic Festival si ya Nairobi peke yake. Unajua ni kitu kubwa bro. Kupanga event kama hii alafu unakuja unapata watu wame come through for you. Si kitu kidogo. Mimi naweza tamani kesho nifanye Mombasa, Kisumu, Kisii, wapi, Nakuru. So hii support nimepata hapa imenionyesha kwamba kitu nafanya si kitu mbaya. Na ni kitu bado naweza nikafanya leo, kesho na baadaye. Amazing sana. Yeah. Zungumza na mashabiki wako, wale ambao wamefika, wale ambao hawajafika. Talk to them, of course wamekuwa show love na support. Leo ilikuwa siku ya Madini Classic Effect, na Madini Classic Effect ndo show kubwa sana imefanyika Kenya leo naamini. Na nawapenda sana kwa sababu mmetokea kunisupport watu wa media mko hapa. Nawapenda sana na mimi naamini tuko kwa hii safari sote na kwenye utashikiana mkono tutafika wote. Wow, amazing sana. Asante sana. Na tuko tayari kuona makamuzi yako leo. Haina noma bro. Ni Madini, ni Madini. Amazing. Fresh blood. Ah sio. Ah, Madini umetisha sana. Thank you.